makai, ala makai, makai, ala makai, makai, no moingi. Yes, hello. Oh, the doctor in charge abengia. Sawa sawa, nakuja niko na client hapa nje nakuja nikimalizia. Okay, sawa. Come in. Eh? Ingia. Kavuu, 25. Yeah, I think it's okay. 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 Oh, wait, lagi tutu wa ni mutunga mutunga huwa ni atoke ko sawa sawa nitakuangalia kidogo nione vile mtoto anaendelea ngoka mbona hiyo uko mbali wapi ngoka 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 kwani wewe ndio kwenda mwana hapa hii nienda usisi akanani uko mbele ne saa ne saa eh wewe brother sawa no. Lakini wewe mama yuko serious. Huyu mtoto ako na miezi 8. Kwa nini hujakuwa ukija clinic? Teoka. Wewe acha tunoka clinic mimi naitwa wakati tumekuja. Mbona hatuwa clinic? Tunakuja kwati ya tunoka aki. Tunoka aki. Utoto yote ni muisicha. Ni muisicha. Tuzo yote ni ndala ile beti tena za kosia. Okay. Yuo na kaka kwa hapo kwa ajili ni ndaje na na tuzo. Tuko. Tuzo. No no no. Kwanza kwanza hizi na. Kwanza. Suzu bangu nenda hai. Mimi kaya tuna njia kwa Suzu wa kambika hau, kambika hau. Kwa nani hivyo ya mwere? Okay, hiyo hiyo imetosha. Ubrewe adina yoyote, unasikia shida, unaumwa. No, madina maake emosi. Pobe adina, apana, pobe adina. Amuka kwacha, acha vikita. Nda nenasia. Maake emosi asu. Nda, ekale nagali. Yuko omgule, madina maake ngule makwa. Ni mama dela mama yote ni kusisi au so kusisi. Tewe akuni mama naonge. Pe ndonge wewe. Yo na mbia. Ani ukule wao wakamundwe kana. Ukao ka hospitali. No ka hospitali. Ukwenda kwa chama na ukatie kwa chama. Alafu wewe yote kwa mete ni ni wiye kana kaka ile chande le kukea KFC ndi makwanti.
I can't get up and backwards. Is the what I can go? Can I get out? Did you grow up? What was the name? The mess. The mess was all you got. Band that Italian, they say, you didn't see ye. The only one who built up broke me, no, you guys. I would have messed. That didn't drop about while you are Tanzania. It's a hoki. Mwana wakuya na ninya na umundi ni matuko that leo ni 31st. So ikiwa ninya nani mbiku? Ninya nani mbiku? Kundi ili mwiyo? 31st. Umundi ni 31st kwa ukoka kliniki. Kila kia ati echo kikeza kicha mweso. Oh, hila mwini 31st di pe 32th. 33 I'm going to go to the hospital. Makai, ala makai, makai.